Kimsingi changamoto ilikuwa ndogo kwenye ile eneo, na ukizingatia serikali imeshatutengenezea barabara kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tukaona kwenye kipande hichi kidogo sisi wananchi tunaweza tukashirikiana kuhakikisha haya mashimo tunayafikia, kwa sababu mvua serikali imetengeneza, lakini mvua imekuja imefanya nini? Imeharibu. Sasa kwa kuwa tupo na tunaona na sisi viongozi, tukaona na sisi angalau tuonyeshe kitu tunaweza tukafanya chochote hapa. Umeona hapo mbele kuna barabara inaenda Mlangali. Imepigwa kifusi. Changamoto ziko kidogo. Umeona hiyo barabara ya Maluchi ni mpya kabisa, imefunguliwa mpya kabisa. Umeona hii barabara kwenda Mkiwe ina kifusi. Kwa hiyo serikali imefanya kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kiasi kikubwa mno. Na sisi tukaona kwenye kipande haka kadogo, hebu tuone nini tunaweza tukakifanya. Na kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge, meneja wa TARURA, mkurugenzi, mheshimiwa DC, tumewashirikisha na wakasema bana, nendeni mkashughulika, kwa sababu shughuli ni ya wananchi na wananchi ndio sisi hapa. Kwa hiyo wewe mwenyewe umefika, umeona namna ushiriki wa wananchi ulivyokuwa mkubwa, kwa sababu wametambua umuhimu wa shughuli hii. Umeenda kule wanakopakia kifusi, umeona watu walivyo wa kutosha. Kasoro tu mvua. Isingekuwa mvua ungeona umati mkubwa sana hapa. Lakini mwenyewe umekuwa kutoka asubuhi hapo, umeshuhudia watu wamefanya kazi kubwa sana hapa. Hii yote ni kuhakikisha tunaunga mkono serikali na tuhakikisha maendeleo yanakwenda kwa kasi. Kwa upande wa TARURA, mimi niseme hawana deni kwetu. Yaani TARURA sisi hatuwadai, kwa sababu na hatuna pa kuwalaumu, kwa sababu kwa kazi ambayo ameifanya meneja wa TARURA kwenye barabara hizi tatu hizi ni kubwa sana. Kubwa mno. Yaani hatuna pa kumlaumu wala hatuna pa kusema neno lolote lile. Hicho unachokiona hapa ni changamoto ambazo ziko na sehemu nyingine. Isipokuwa sisi viongozi lazima tujiongeze. Sio kila kitu tutegemee serikali. Kwamba serikali itakuja. Tangulia wewe kwanza mbele, afu serikali kukuta njiani. Umeona hichi kipande akizidi mita 200. Sasa kweli serikali lete greda kuja kulima barabara kwenye mita 200? Yaani kuleta tu hapa greda na ni gharama kubwa sana. Sisi wenyewe tulioko tunatosha na tunaweza. Isipokuwa tu tumewashirikisha, na ukishashirikisha maana watu si wanajua cha kufanya ni kitu gani. Umeona umetuletea mafuta hapa kwamba tuhakikishe kazi hii, sisi tuhakikishe kazi hii inafanya nini, inafanyika. Wametuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Na mheshimiwa mbunge ametuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa mkurugenzi DC ametuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana kwa kisha kazi inafanya nini, inafanyika. Na hapa tulipofika sasa hivi tuko kama 80%. Yale matrekta kishapakia kifusi kule kuleta hapa, naamini 100% tutakuwa tumefika. Lakini hali halisi ya asubuhi uliiona na hali halisi ya sasa hivi umeiona. Tuna uhakika sasa hapa patapitika vizuri na mazao yetu yatapita vizuri. Na kilichotusukuma kufanya hivi ni kwa sababu tu Kiombo ni kijiji cha wakulima na wafugaji, na wanalima sana Kiombo. Ukiambiwa kitunguu, kule Mbwila wanasema wana kitunguu, lakini walimu wa kile kitunguu wametoka hapa na ndio wanalima kule. Kwa hiyo huku ndiko kinakopatikana kitunguu na kiazi. Saizi kiazi kilikuwa natoka hapa, mtu ana shanti kiazi anapeleka Mkiu. Kwa hiyo kama bei ni shilingi 50,000, manake utatoa hapo shilingi 8,000 ya kusafirishia. Kwa ile thamani inafanya nini? Inashuka. Lakini kwa sasa hivi baada ya kufanyika ile tukio, naamini thamani ya viazi au kitunguu itabaki pale pale. Kwa kilikuwa ni kipande kidogo sana, lakini ndio kilikuwa kinatukwamisha. Kwa tunawashukuru sana viongozi wetu. Mambo yamekuwa mengi mazuri wametuletea. Tunashukuru, waendelee kutuunga mkono. Lakini rai yako kwa wananchi, wamejitokeza pia kwa wingi licha ya kuwa kuna wachache wajitokeza. Kwa hao waliojitokeza, nini kauli yako, na kwa ambao hawajitokeza? Kauli yangu kwa hao ambao wamejitokeza, wananchi wenzangu, jamani, Kiombo hoye! Kiombo hoye! Mheshimiwa mwenyekiti, huyu ni mwenyekiti wa kijiji. Rai yangu kwa wale waliojitokeza, wasikate tamaa. Tuendelee kushirikiana. Tuendelee kupambana. Kwa sababu Kiombo ni ya kwetu. Maendeleo ni ya kwetu wenyewe. Kwa tuendelee kushikamana jamani. Au mnasemaje ndugu zangu? Sawa. Tuendelee kushikana, tuendelee kupambana pamoja. Na unaona kuna vijana walika la chini kabisa, miaka 20, 25 wako hapa. Hii ndio nguvu kazi ya taifa. Wamekubali kuja kushirikiana hapa. Maana yake umoja na mshikamano upo. Wanaiunga vizuri sana mkono serikali yao, wanawaheshimu viongozi wao, wanawapenda viongozi wao. Na sisi tunasema viongozi wetu tunaendelea kuwaombea na tuendelee kuombeana. Kuna ambao wamejitolea vyombo vya usafiri
kufanikisha hili? Nini kauli yako? Mimi kauli yangu kwa waliojitolea kutoa vyombo vyao vya usafiri, Mungu awabariki sana, kwa sababu akipata yeye nimepata mimi. Kupata mimi maana yake ndio hivi unavyoona. Yeye amepata, ana chombo cha usafiri, mimi sina chombo cha usafiri. Leo mimi nategemea chombo chake tayari kimetusaidia kusogeza nini hapa matirio yetu na kuhakikisha barabara yetu inapitika. Mabasi tunatamani yatoke Njombe yaje yaishie hapa, kwa sababu kijiji hiki ndio kijiji mama cha uchumi kwenye hii kata, ndio kijiji kinachotushikia uchumi kwenye hii kata.